Kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya ufugaji wa kuku hapa Changamkia Fursa, tunahitaji kumuinua mfugaji wa kuku wa kienyeji aache kufuga kuku kwa mazoea na afuge kuku wa kienyeji kibiashara. Ili ufuge kuku wa kienyeji kibiashara, unatakiwa kuwa na ya makoo yasiyopungua 250, na sio rahisi kwa wafugaji wa kuku wa kienyeji kuwa na mtaji mkubwa kiasi hicho wa kununua makoo zaidi ya 200 au 250 kwa pamoja. Lakini pia ugumu huo unapelekewa na kwamba hakuna kampuni au sehemu popote ambapo unaweza kununua vifaranga wa kuku wa kienyeji kwa idadi ambayo unahitaji na ukaenda kuwalea kwa ajili ya kupata idadi hiyo ya kuku ambayo inatakiwa. Sasa ili kulikamilisha hilo, mfugaji unapaswa kuwa na uwezo wa kuzalisha vifaranga wengi kwa pamoja ambavyo vitakupa hamasa na moyo wa kuwekeza nguvu ili uweze kuwalea hao vifaranga waweze kuwa kuku wa baadaye na mtaji wako katika biashara yako ya ufugaji wa kuku wa kienyeji. Sasa kwenye video ya leo tutajifunza jinsi ambavyo nimeweza kukusanya kuku zaidi ya 300 wa kienyeji ndani ya muda mfupi. Stay tuned. Kufanikisha zoezi hili la ukusanyaji wa kuku wengi wa kienyeji ndani ya muda mfupi, kuna vitu ambavyo kama mfugaji unapaswa kuwa umevizingatia. Kwanza kabisa ni uwe na banda litakaloendana na idadi ya kuku ambao unahitaji kuwafuga. Kama unahitaji kufuga kuku 100, basi banda liweze kuwakidhi au kuku 100, kama ni 200 liweze kuwakidhi, 300, 400 na kulingana na idadi ambayo unahitaji kufikia. Lakini pia utahitaji kuwa na makoo au matetea pamoja na jogoo wa kuanzia safari hiyo ya ukusanyaji wa hao vifaranga. Utahitaji kuwa na vifaa, hasa ni vifaa vya maji, chakula pamoja na banda la kulelea vifaranga. Utahitaji kuwa na makasha ya kutunzia mayai au boxi. Unaweza kutafuta maboxi kwenye maduka yale ya biskuti au yaliyotoka bidhaa yoyote. Maboxi hayo utakuwa unahitaji unayatumia katika kuhifadhi mayai. Na jambo lingine ambalo ni la mwisho ni uwe na elimu ya ufugaji bora wa kuku. Elimu hii itakusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza katika ufugaji wa kuku, lakini pia zitakusaidia wewe kupata mbinu zitakazokusaidia vile vile kutatua changamoto za magonjwa, kupunguza gharama za chakula na mambo mengine ambayo yanajitokeza katika ufugaji wa kuku. Baada ya kukamilisha maandalizi hayo, sasa twende tukaanze safari ya kujikusanyia vifaranga wengi ndani ya muda mfupi. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha una majogoo pamoja na matetea kwa idadi ambayo katika ratio ambayo inaendana, yani jogoo mmoja kwa matetea 6. Sasa hapa kuna changamoto kubwa kwamba mfugaji unaweza kaenda vijijini ukanunua makoo pamoja na majogoo, ila changamoto utakayokutana nayo ni kwamba ukiwafikisha bandani, majogoo wa kienyeji huwa wana tabia ya kupigana kama hawajatoka sehemu ambapo walikuwa wakifahamiana. Na kiufugaji huwa unashauriwa ununue kuku kutoka sehemu tofauti tofauti ili kuchanganya mbegu, lakini uzingatie ubora wa wale kuku ambao unawanunua. Sasa ukiwaleta majogoo waliotoka sehemu tofauti tofauti kuwafungia katika banda moja au kaweka katika sehemu moja, kitakachotokea ni kwamba wale jogoo watakuwa wanapigana mara kwa mara na hawataendelea na lile zoezi la urutubishaji wa mayai kwa kuwapanda wale matetea ambao umewawekea. Sasa hii itakuchelewesha katika zoezi lako la ukusanyaji wa hao vifaranga. Kwa ambacho mimi nilikifanya katika somo letu la leo na ufundisha ni kwamba nilitafuta makoo kwa idadi ndogo sana. Nadhani walikuwa ni makoo 8 ambao nilianza nao. Nikachukua na jogoo mmoja tu nikaweka pamoja, basi wale ndio walioanzia maisha, wakataga mayai, wakatotoa, nikalea vifaranga, nikafikisha idadi ya makoo 38 pamoja na jogoo wake wanaoendana katika ratio. Kumbuka ratio ni 1:6, jogoo 1:6. Baada ya kufikisha hiyo ratio, baada ya kufikisha hiyo idadi ya makoo 38, ndipo nikaanza safari yangu ya ukusanyaji wa vifaranga wengi ndani ya muda mfupi. Hii ilinisaidia kupunguza wale jogoo kukaa wanagombana mara kwa mara, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata jogoo ambao wametoka kwenye kizazi ambacho nilikuwa nimekizalisha. Ni jogoo ambao wameishi pamoja, wamekuwa pamoja, kwa hiyo hawakuwa na tabia ya kupigana. Kwa wale ambao wanahitaji darasa la ufugaji wa kuku kwa mwezi huu wa 7, darasa lipo kama kawaida.
tumekuwa kimya kutangaza madarasa kwa muda mrefu kidogo, takriban mwezi na kidogo, kwa sababu ya changamoto ambazo zinatokea binadamu. Nilipata changamoto kidogo nikawa nje na utoaji wa huduma hii, lakini sasa hivi nimerejea. Kwa darasa litakuwepo tarehe 12 ya mwezi huu wa 7. Taratibu wetu wa kujiunga ni ule ule, unatuma 5000 kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen, halafu unatuma message ya majina yako pamoja na namba yako ya WhatsApp. Baada ya kukusanya matetea hayo 38, sasa safari ya ukusanyaji wale vifaranga wengi ndani ya muda mfupi ndipo ilipoanza. Na zoezi kubwa huwa lipo katika ukusanyaji na uhifadhi wa mayai. Kwa hao kuku 38 nilikuwa na uwezo wa kupata takriban mayai 12, 15, 18 mpaka 20 kwa siku, kulingana na jinsi ambavyo watakavyokuwa wakitaga, wakiongezeka na kupungua. Kupungua kwao ina maana wanakuwa wakihitaji kuatamia, kuongezeka kwao maana yake wale ambao walikuwa hawajaanza kutaga wanahitaji kuanza kutaga. Zoezi kubwa lipo katika uhifadhi wa yale mayai. Ili mayai yaweze kutotoa vifaranga, yanatakiwa yasiwe yamezidisha siku 14 kabla ya yai hilo halijaanza kuatamiwa. Kwa hiyo nilichukua nikikifanya, nilikuwa mayai yote yalikuwa yakitagwa kwa siku husika, nilikuwa nikiandika tarehe husika kwa kutumia penseli, au unaweza kutumia marker pen, au unaweza kutumia mkaa, ili kuweka kumbukumbu kwamba hili yai limetagwa siku gani, nataka hili yai niliatamize je, limemaliza siku 14. Lakini pia uhifadhi wa mayai ni kitu muhimu sana. Watu wengi huwa wanakosea hapa, wanahifadhi mayai ambayo yanakaa kwa muda wa siku 14 au 13 au 10 na kuendelea, wanahifadhi kwenye tray. Na sifa ya yai la kwenye tray, inabidi uliweke ile sehemu ambayo imechongoka zaidi ikiwa chini. Ukifanya hivyo, yai likakaa kwa siku 14 kwenye tray katika likiwa limetulia kwenye sehemu hiyo hiyo, basi kile kiini huwa kinashuka, na kikishuka basi kina distract kile kiumbe ambacho kimo ndani ya yai. Kutatua changamoto hiyo, nilikuwa nikikifanya nilitafuta boxi ambalo mayai yangu nikawa nayapanga kwa kuyalaza kulingana na tarehe ambayo yametagwa katika lile boxi. Lakini pia hicho kitendo kilikuwa kinanipa urahisi wa kuyageuza yale mayai, kwa sababu utapitisha tu mkono kwa kuyazungusha na yale mayai yatakuwa yanageuka. Nilikuwa nikifanya hivyo mara mbili asubuhi pamoja na jioni, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha yale mayai yanaendelea kutunza ile mbegu iliyomo ndani ya lile yai. Na walipokuwa wakifika kuku 5, 4 au 6 ambao wanahitaji kuatamia, basi nachukua yale mayai kwa pamoja usiku, naingia kwenye banda lile na chagua kuku ambao najua hawa ni wazuri kwa ajili ya kuatamia, na wawekea yale mayai kati ya 18 mpaka 20 kwa kila kuku mmoja. Kama nimeatamisha kuku 5, basi nitakuwa na mayai 100. Kama ni zaidi ya 5, basi itategemea na idadi ya kuku ambao wameatamia na idadi ya mayai niliyokuwa nayo katika store yangu ya mayai. Changamoto moja ambayo nilikuwa nikiipata katika zoezi hili ni kwamba nilikuwa nikitumia chumba kimoja tu. Chumba ambacho nilikuwa nikikitumia kwa ajili ya kuatamisha mayai ndicho hicho hicho chumba nilichokuwa nikikitumia kwa ajili ya kuku wanaoendelea kutaga katika mzunguko wao wa kawaida. Kwa changamoto iliyonitokea hapo ni kwamba wale kuku walikuwa wanaenda kutaga kwenye mayai ya kuku ambao wameyatamia. Kwa hiyo ilikuwa inaleta vurugu kwa wale kuku ambao wameyatamia, ikawa inasababisha baadhi ya mayai yanapasuka, lakini vile vile ilikuwa inanisababisha kila siku mimi niende nikawasumbue kuku waliowatamia kutoa mayai ambayo yametagwa kwa siku hiyo husika, na kuacha yale ambayo yameyatamia, kwa sababu nilikuwa nimeyawekea alama. Kwa hiyo mayai yote ambayo yameyatamia yalikuwa yana tarehe husika, na yale ambayo yametagwa siku hiyo yanakuwa hayana alama ya aina yoyote. Kwa hiyo ilikuwa inaniletea vurugu, mayai mengi yalikuwa yanapasuka, nikijikuta napata hasara ya upotevu wa mayai. Lakini baada ya siku 21, wale kuku ambao nimepanga watamie watatotoa, na wakitotoa maana yake watahitaji kutoa vifaranga kwa ajili ya kuwalea. Sasa nikawa siwaachii wao wale vifaranga ambao wamewaangua. Chukua nikifanya, nilikuwa nimeshaandaa banda langu kwa ajili ya kulelea vifaranga kwa wale kuku, labda wale vifaranga ambao wameshikolewa na kuku 5 au 6 au 4, basi nilikuwa nikichagua kuku 2 au 1 kulingana na idadi ya vifaranga ambavyo vimeanguliwa. Kila kuku mmoja nilikuwa nampa wastani wa takriban kati ya vifaranga 35 mpaka 40 kwa kuku mmoja awalee, na walikuwa wanawalea vizuri bila changamoto ya aina yoyote ile. Mengine mengi tutayazungumza katika sehemu ya pili ya video hii, ambapo tutazungumza namna gani ambavyo nilikuwa nikilea hawa vifaranga
mpaka nikafikisha idadi hii ya kuku zaidi ya 300 ndani ya miezi miwili. Kila mmoja anaweza kufikia haya malengo, ni kuwa tu na uthubutu na kuamini kwamba unaweza, na kupata elimu sahihi ya namna gani ambapo unaweza kuwafuga hawa kuku bila shida ya aina yoyote. Nikukaribisha katika darasa la mwezi huu. Darasa litaanza tarehe 12 ya mwezi huu wa 7. Tukutane darasani.